ni awa mayatima na widow, na widows. Universal health care. Ngwa mwere atonyukuwa. Si muingie tu kwa NHIF. Tunereano. Hiyo kitu inawazaidia. Saizi hapa ukiingia ukiwa mgonjwa kwa hiyo hospitali, ukiwa na hiyo kandi, hautalipa chochote. Ukitoka hapa ubebwa na ambulance ufike Embu, ukiwa na hiyo kandi, hautalipa chochote. Tunereano. It is a very important kandi. Lakini nao wacha iangaliwe. Kama ni watoto mayatima, wacha serikali zimamia. Iyo pesa ya kulipia iyo kandi. Na kama ni nyinyi widows na watu wengine wale ya wajiwezi, pia wacha waangaliwe. Mundo tae na vanduara utaki ngotoleva iye. Angandare nda korolele duwa. Tukiwekewa iyo 1,500, nyinyi hata wacha hata nyimu pate exemption. Mule vua na korone ikana kanane mukenerwa nevuri. Kwa kuhuvu gondombi. Kane atea. Nikuto vata okora toke njita nerela. Kwa hivyo, wangu enda kuga siyana ino. Mundo onge koro wale na dhina. Wananginya mua siyali. Tafadhali ongea. Nduga etekele kukiri randwe. Dhina. Neto anono kira. Ukidhi ukiruma ka masters. Ukidhi ukiruma ka governor. Ukidhi ukiruma ka wengi ulioko enda koruma. Nwa te dhina wakundu na dhira tonondo mugu. Tufarava ya kete atea. Farava agiri ire. Kwa hivyo tu dhina mbena wakora toke ayari ya dhina sieto. Niko tupata ukora tukiteeleka. Alafu na nyinyi wanafunzi. Na siyana sieto. Musitureti down. Tuko na nataka ni shukuru governor kwa sababu. Yeye kazi yake amefanya vizuri sana. Lakini kwa serikali yake. Kuna viongozi kadhaa wanafanya apoteze mwelekeo kidogo. And she should take time. Angalia hao viongozi. Aweze kuwatoa kwa hiyo system. Diyo system iweze kunyooka. Tondolelea dagitari andiketu waka nutewira. Na niwezi wadho uwe onde mwega monoa uleo the health act. Uleera auga. Na humani ate mwono ndavatiko vingiru wa jivitari nondo wabiru. No vatiko levambiru ya jivita. No ati unge proof. Ati endo na mbeza na ndo unge vatakuwa na mbeza siya kuleva jivitari. Dirikari vatiko kwasa la jukumweo. Ikulevire. Karane atea. Na niketu ina Department of Social. In every health facility, especially level 5 and level 6. Niguye dere wawa alemone mbiro, nudivare oke alia, oke vutero mbiro ya kuge kada, oke nadie. Kwa hivyo, hiyo ningeomba sana kwa serikali yetu, mheshimiwa gavana aweze kuangalia, dio, tusiwe na watu wanateseka katika hospitali zetu, na walimaliziwa, wamekua released kwa hospitali, but they are still there suffering, due to lack of hiyo pesa ya kulipa hospital bills. Taruo siya changire tuwe nginyane kanitha, giri ye komi, na yetaguwa ngiri 25. Materu, ati mutingi oche, komi yerele changire one kanitha, mukena mwera vevutini ni toa kuwewe la. Uchiwa agete moligo. Uwe, mwandoma matikewe kaneho huko. So, bwana chief, kama ni program imetoka huko juu, ikigu ya tagovorwa, wale watu wazee, wacha wazee wote wakuje kwako. Karane atea? Yaliyo for our orphans. Wacha maofa ni waende kwa? Kwa hiyo mkutano. Yaliyo for our wanawake, women. Wacha wanawake waende kwa hiyo mkutano. Wote. Kwa sababu hakuna mwenye haitaji service. Na hakuna mwenye mimi ni rizani nikakuja na yeye. Hakuna mwenye Ruto alitoa kwao Sigoi akaleta hapa. Hakuna alitoka Ronyenges na Sisiri. Akaleta wapi? Tunasema watu wote ni wakiambere word and they should be treated equally. So meaning geomba, even the office of the CDF, wacha waweze kuangalia hawa mayatima. Ukiangalia maneno ya hawa wengine wako na huko juu, hawa angalia wakiwa 100%. Wakiwa supported wote from form 1 up to form 4, ikiwe ni compulsory for them. Nutondo, chenenejo ito magadhiri kale rutambia. Kanane ya thea? Duna ni chia ruto ili chiao, deine engero ya haki yao. Kanane ya thea? Kwa hivyo lazima tuachane na hiyo siasa mbaya, siasa ya kuangalia mtu kulingana na mambo ya uchaguzi. Siasa ya dhira tuetikira ni siya kathe. Na ando makiri kawirari. But specifically I want to thank the governor. Sisi ni mutito wa mbalire. Angwa nune. Kwa hivyo kaa megusa kaa isa wakanti yunga mame. Yunga mame. Yunga. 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 Yunga
sio chapo. Na ndukarika nilo ni kuthambia thavuria. Tinkia nake tinkiro ma. Wa onanye tinkia moro. Nirenda wiki atiriri wawe wari u. Oke tukoma nembesi rea tungko vendato. Uwe, kakuna maudumea. Dwe gache. Bune novoro movio. Ndi agorilo mochie. Mochie oriare. Motu irinda amati mira. Ndwa ukira matiko. Yo. Mare monte no konena. Chikare ramena. Kwa CBO, yambere watch. Na natonyire na kiama kia siangoga self help group na varai vere rogi turos eriu nye ning vere ningo musokeri anga domuno ni tutingiru tanga ima vete a tondo ugo travangi te program ne monere kora mukire na mbura ugo ugo travangi te kiambere tuambiri ya daigere tuambiri rikika tukue muno ati tuare madha kiambere in fact kiambere tutina tumira madha mengi vau vengi tu kire kuku kana tuauka kuku monde ndwa siana twende temuno kuvitukira mheshimiwa wetu ndwa program aambiriri yingazo andwa kwangwenda kombavaka zawandi nani athia weka wera kwa mbonoko eh mundu ambini angethie apewe 1000 April mwaneki kutindwa mwanjwe kutindwa European kami kutindwa Kevin Mutio kimutindwa Mesek Mutembei mutindwa Kiwa Njeru mutindwa Patrick Mugabe mutindwa Susan wa Kadiori mutindwa wa Susan Kadiori Gladys Duko wa Karibu niko wa Karibu sasa eh Tuta Mwanzia Joy Brinka Mwende Lucia Kinda wa Karibu Kakak kenal.